kabisa kunipa ishara yote. Unafikiri bila mimi kujiongeza ungekuwaje sasa hivi? Kweli ni Mungu tu kumuongoza yule jamaa aweze kupita njia ile ili kuwepo msaada. Sielewi hata ningelikuwa wapi sasa hivi. Mungu wangu,
Tafadhali mama, bado nahitaji msaada wako. Hata wakimawazo tu, wenda Mungu anakusudia kuna mtu kutanisha mimi na wewe. Please babu, help me. Sina hata kitu babu. Sina msaada mwingine. Nimebaki mwenyewe kama hivi unavyoniona. Help me babu. Hapana dada, mimi msaada wangu tumeishia hapa. Sina namna yoyote nyingine ya kusaidia. Mimi mwenyewe na mashida yangu kibao. Kwa hiyo sorry, niruhusu niondoke. Please saidie. Niko tayari kukupata nusu ya mali nilizokuwa nazo. Tafadhali babu. Mali? Sasa kama unaweza kunipa nusu ya mali, mimi kwa ushauri wangu bora hizo mali ukampe huyo bagogo wako. Mali ili malize ili be friend. Kwa sababu mimi sina msaada wowote wa kukupa. Sina elimu. Sina wazifa wowote ambao naweza kukupa msaada zaidi ya huo ndio kukupa. Sorry.